lama Moise ngai ono matiko mo mede wa meki batokani ile ni komani na moitu kwacha she was very composed na asia lina anzika nye ulo wa mume wa kwa ni asia nae moiki and I think that is isu ni ngeleka ni nzeo ya undu twaile kuikala ila te misini na ila te mwitikilite kai ukeza kuithi ya ula wati wande na anzika. Unajua kuna watu wanakufa, kuna mazishi nilienda kule Eldoret nikasikia na mzee alikuwa na pesa, alikuwa na mali, lakini mke aliposimama aliongea sisi sote tukanyamaza. Akasema tulikuwa tunaishi tu kama vile watu wanaishi wakiwa wameoana. Kwani watu wanaishi aje? Tunaka litondo tunaka lama twanite ninu ngai wani we nambako yapi yokuwa tishangai sindu ite hivo. Mwaitu asante sana. Hata nikikuangalia hivi ninasema na wish ile siku nitakufa mka wangu akae hivyo na asimame atoe ushuhuda kama vile umekaa. Yaani ukiwa shua tu kwamba una shaka na mzee wako. Ndio kuna wazee wengine wako hapa mnatutisha, lakini wanawake wenu wako na mashaka sana na nyinyi. Mke wako hajuko shua ukiva kama utaenda mbinguni ama shetani atakupeleka kwa bunge yake. Kuna wanaume hapa wanawake hawako shua uko wapi? Hawakuelewi. Kaa vizuri. Hata kuna wamama wengine mashetani kabisa wako, lakini haujui wako wapi. Wako. In fact mzee wako akiulizwa aelezee shetani ni nini, anasema ni wewe. Ni vile hawezi. Akiambiwa andike composition na asitaje ni nani. Niwe. Andika inisha satani hivi hata kaja nikalana nake ba. Vizuri uka. Asante sana Pastor Kinuthia, Department of Leader kutoka Union. Pia tumeongea na President wetu wa Union, mkubwa wa 32 counties, Dr. Makori. Na najua tuko hapa, siwezi kuwa hapa bila ruhusa yake na bila kujua kwake. Na pia najua alikuwa amemtuma mchungaji kwa sababu jana alikuwa kule Mbooni, mazishi ya familia ya Ndeto. Na tunashukuru sana. Hivyo familia, mjue kwamba uongozi wa kanisa lote uko hapa nanyi, tunawakilisha wengi. Na kwa sababu najua wanasiasa kina Mary Mutinga mheshimiwa wakiongea huwa wanapenda kukurudisha. Anasiasa magi nasema neno longi ya koka kutuka kecho kitu. Onaengo longi ya neni o siasa. Hivyo Mary unatuhipe na anasiasa. Onawenda uko tuone tumbane naku. Vina witu na umwe. Kutabia. Na witu na umwe wala tiki ya kari kwe sinundu. Ingi magi nasema akakwata makalikalika ama ya. Bibi atu imapoya ingi. Tuenda atu tuanye imwe. Lakini weni sinikali sundu ikale wisawa. Kuhuni tutindana. Kuna ito wirana yu kaya kanisani. Lakini wakatabi ala angi maitu. Alamu atubiti asya. Kwa umo wa mwoki na mwoba nisiye kwa mamea ashiriki. Na ambia ni mwoya. Nenye na mwoya. Na mwoya tisi ya kwa hii. Mwoya kula kuinga hii. Na kwa hata kebila chaka wana wa ilobi. Na nisinu mwisi ndi weta la. Atu wakoma niye ingi ambu kilibia kao. Wede anda ambisinu. Kwa hile ngebi sika na ina boye lakini mia kwa itano ya monge na piko monte di mwiwa lakini kia na mboye yo dhoku lakini di sisi ka boye weno na kwa hiyo ndo kwa ndi ko zizi atuna in fact sasa nimetoka Nyamira na tulikuwa na mheshimiwa Matiangi tukichanga pesa na sisi tunapenda watu wote. Sasa unajua mazishi ya mzee huyu ni mazishi ambayo ninaweza kusema kwamba ni mzee ambaye amechizika tayari. Kuna watu ambao wachungaji tunaenda mazishi na unaambiwa utaenda kuhubiri, unakaa chini unatafuta kasamo, unatafuta kasamo. Na ukijua mtu, unajua wachungaji sisi ni hatari sana, usicheze. Wachungaji ni watu hatari sana, wanaelewa mambo mengi sana. Wachungaji wakijua wanaenda mazishi ya mtu ambaye hawaelewi hatima yake, tunajua kutafuta salmon. Na hivi ndivyo tunaanza. Mimi sikuja hapa kuhubiria waliokufa, nimekuja kuhubiria walio hai. Ukisikia pastor amesema hivyo, uliza yule jamaa amelala hapo ni sabuli gani? Ogopa. Yeye alipigwa risasi bali. Tuanduka pale kiasi. Ukisikia mtangulizi wa kazi
ambaye alitangulia mbele yangu Pastor Ndeto amesimama na kusema lakini wakati utaona mazishi inaendelea, watu wametulia, kuna jua vizuri, ujue hilo somewhere. Nilienda kuhubiri mahali nikaambia watu hata kifo cha Mungu kina mpango. Check this power. Niko na PA system yangu, nitaendelea. Ukileta hiyo yako ukileta uniambie. Kikucha mundu kiangaike vya wakimu bango. Duisi kuyanduma kusana e. Ugethi onandu esi kieni bawaku iye wezethi wa moyo mwe kibeti kiona tawa ndio na tawinga lino. Ugethi we confused. Ona kikuni we confused. Ona we mukuge vya kikucha kugeti confusion. Kikucha mundu angaike yingwa kiindio. Nicho iwa testimony siku mwabaka na muse kuma maisha make ma wanake wake uiwa maundu maendete. Unasikia tu kwamba aliishi, akazaliwa, akasoma, akaenda, akachukua ndugu zake, akawasaidia, akaenda, akaoa, akawa kanisani, akawa mzee wa kanisa, akapata watoto, wakasoma, wakaoa, akazeeka, akawa na majirani, akafa. Mpango. Kuna watu hawana mpango katika maisha yao. In fact, ukiniuliza leo nahubiri nini, nataka kukuambia jipange. Ujipange sawa sawa. Kwa sababu kuna watu ambao wanaishi kana kwamba wako hapa milele. Wanaishi ni kama hakuna kesho. Wanaishi kusema vile ambavyo watakuwa hiki na kile. In fact, ukisoma Biblia kitabu cha Yakobo 4:13, wasome ya Yakobo inya na musoa 13. Biblia ya Asia weuka withukisie ula wa Asia nini hivi town ino neno. Kuna watu ambao wako na mipango. In fact, hata ukiwa katika mazishi usionaje kama watu wote wanakuja mazishi. Kuna watu wanakuja na mazishi. Na kwa mazishi wanafanikiwa, wanapata mke. Leo nimeka nao baka sisi mundu. Tena bwana hapa. Hey, hivi ndo amona nuru mwekende bakubi. Ah, kitoka hapa wanana unja. Naondo ba imo ndoezo kile kwa jana kama yale kujitaka madiko, lakini kwa namaro hiyo ndo madiko. Au ni mungu ajina kwa ya Asia. Mungu mano sio kwa kwa ya no. Jipange. Watu wanakuja, watu wanasema, na hata hapa kila mtu anasema nikiondoka hapa. Ukiuliza kila mtu anakuambia nikiondoka hapa, nitaenda. Nikishaenda, nitafanya. Na nikifanya, nitafanya. Na nikimaliza, in fact Biblia inasema, wanasema tutaenda soko ile. Tutaenda mji hule, tuende tufanye biashara. Sikiza. Lakini haujui wewe ni mvuke. You are just but vapor. Uwa mipo mwilani ukunu hai sikia kanambiso jisio. Ika uvibia noke woko ate mipo mwiba umikwata. Biblia inasema hivyo. Ndio maana unaona leo hii unaongea vitu, watu wanaongea mambo makubwa, vile ambavyo watakuwa hiki, watakuwa kile, na watakuwa kile, lakini ukimuuliza Mungu wako wapi katika hiyo mambo yote unasema, hakuna. Ni kuongea, vile nitaenda, nikifanya, na nikifanya hiki, nitajenga, ni hata kuuliza wasichana. Wanakwambia nikiolewa nitapata jamaa mrefu. Na mbona unaona wasichana wengi wako na shida kuolewa? Wanaanza kuangalia, kuna movie wanaangalia zinaitwa soap operas. Wasichana wanaangalia soap, wanaona jamaa anaitwa Alejandro la Mujer anaamuka kwa upstairs, ana yani kama anakia mkango lova nyulu kiko kabambi na alafu kiki ya breakfast kitandani kikomele kikaete. Umeona ile mkamba juu kia na ene mwitu wa boyzi utwaje kwa leo kubidia kidu hiyo kamera kwenda hiyo kamera. Anuko kama nona mwana mungi na muiteza nye mwyambi ya maisha mwyaka na mwisho vya muziki. Wajibu ya tele kwa mana jamaa wina angoloba udrai plan cruise ya kino unabaje. Yui kana udrai, yaka udrai yaba. Kakoja sana. Lakini watu wana, nitaenda nifanya, nikisha fanya, nitafanya. Na ukiuliza mtu, na ukifa kesho. Leo tuko hapa, tunaongea juu ya Jonathan Mbithuka.
Lakini ukiuliza nani hapa kesho angependa tuwe kwenye mazishi yake? In fact, Ulu wanatuyumisi wapi fanya itai tuya andukomfote. Unaona vile tumejifanya, tumetulia hapa. Wacha niwaambie kifo sio kitu kizuri. Hii sanduku unaona iko hapa nyuma yangu. Huyu mzee abisha hapa tu kidogo agonge tuta. Azeme nataka kuangalia nani walikuja. Una watu hapa umeona wazee watakuacha mbio. Na ni utajua barabara ya kutoka hapa sio pande ile. Kila mahali kuna barabara. Kwa sababu watu wanaogopa hii, hakuna ni naona tuende na tu story. Unajua kule Machakos, unajua wengi wanajua Machakos pale Bunguni. Ile siku ulifanyika ile ajali ya Nissan ilikuwa inatoka Kaviani. Mtu alienda kwenye mazishi akasema ni mwalimu. Akasema unajua hiyo ajali ni Nissan ilipoteza control pale Munguni Boys, mahali kunaitwa kwa Chele. Ikapita kwa fence, ikaingia kwa sitting room ya mtu. Watu wakiwa sitting room wakaona gari imeingia na imepitia kwa dirisha. Gari ikaingia, na si nyumba ya mabati, ni nyumba ya mawe. Sasa ubaya ile Nissan ilipoingia city, ukuta ikaanguka, watu wakafa. Na mmoja wao alikuwa ni walimu. Watu wakaenda mazishi. Mmoja alikuwa naiba yangu hapo Machakos akasema vile watu wanapenda kuongea kwenye mazishi. Kifo ni kama relay. Mkikuni ta relay, nika mwote kuna ngada nilwa. Mkikuni kifo ni kama relay, ikijiti kupokezana. Tasa zijui nao mashetani ama zijui ni nini. Bahati mbaya, wiki mbili, huyu aliyesema hivyo akafa. Tukaenda kwa mazishi yake. Hotuba zilichukua dakika 15, sote mpaka ya serikali. Hakukuwa na hotuba. Watu walikuwa wakipewa mic wanasema, kifo ni kibaya, niwalamalizia hapo. Kwa sababu ruma ilikuwa imeenda kwamba alisema kifo ni relay. Kakijiti kufanya nini? Kupokezana. Kwa hivyo alipokeza, alipewa yeye, alipewa hiyo siku. Hiyo siku watu wote walikuwa nasema, wacha mimi nifike hapo, wacha wachungaji watuhubirie. Wachungaji ndio waliachiwa jukumu. Hakuna mtu alikuwa anataka kuongea. Ndugu zangu, leo hii tu kwa dakika kidogo nataka kuwakumbusha jambo la maana sana. Kujipanga katika maisha haya. Usiishi kama ambaye utaishi hapa ulimwenguni milele sote. Na kusema nikiondoka hapa ninaenda kupanga. Hata kuna watu wanasikia pasa umechelewa sana, unafaa umalize ndio niende. Niende nirudishe mbuzi. Nikimaliza mbuzi niweke ugali. Lakini ukilea mtu unajua unaweza toka hapa na ukose kufika hiyo nyumbani urudishe hizo mbuzi. Hiyo siku ya maumivu kuna watu baadhi watakasia mbuzi sio kana maana hizo sio chapiko mundi. Palama atile makaa mka Yesu kama asimbuzi yeba leo sasa ya mbuzi adelewe na miaka bibiti kumalawa kujenga maji yana. Kuna watu walikuwa na mipango mingi sana na mambo makubwa ambayo walikuwa wanatarajia na mambo mengi ambayo walikuwa wanafikiria. Hata wachungaji ukiuliza wako na mambo, si ni wanadamu, wanapanga, wanasema nikiondoka hapa etele na nini. Ngoja sikiza, ngoja tu usikize kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mchungaji nisomee inasema nini? Ibuga mutabanye jinde tusia uwi mwingi muno ito no tutendi ya kwe banga maisha niya luke kaleta mundui kala kundi ukevi otabanyu itabanyu ndui uga anu maziwa duika uwe kito mne nondu kwika na kubanga sivu nondu katuika kina ki nondu watu wako katuika na ila uituika munene ukeka na ila uituana ukeka watu sibi nasema nini? Ona lilika na mumbi waku midena ya wana waku mkumbuke muumba wako. Mkumbuke kabisa. You know, huyu mzee, kuna watu niliwaambia juzi mahali, wajua wazungu walisema msemo mmoja mzuri sana. Ushaona mtu ambaye ni mkorofi. Mtu mkorofi ana utu wema. Lakini jioni moja anaanza kujifanya ni mzuri. Ni wazungu wakasema you cannot be suddenly clever. Yaani ukabadilika tu hivi ukawa mwerevu, atukaanza kuwa uwezi kuwa Jonathan mpito kaa ati jana usiku na ukafa leo na tukaje kutolea ushuhuda hapa. Hakuna. Nataka kurudia. Usifikirie ushuhuda ambao umetolewa hapa ni wa jana. Kijana yake anasema baba amekuwa akinipigia simu na ananiambia fungua Biblia. Mababa wale mko hapo, ukipigia mtoto wako simu unamuuliza nini? Inamesa. Mwema kama kumanie. Mwine cha, mwine cha. Na umana babu ya chao. Nasee wako hivyo. Na tumama tungine tualaanga. Kati pokea na watoto. Inifamu tutoto tumekatalia tauli. Kwa sababu we ni mtu wa pujo na laanga na kuitisha pesa. Na kugonjeka ya uongo.
ukiumwa tu na meno unagonjeka mpaka unasema nimehara huku kote, nimetapika huku kote, kila mahali ujeni hapa mmeniache huku. Yani kamama wewe ni mtu ya fujo, usifikirie kwamba ushuhuda yako itakuwa mzuri. Watoto watakuja waseme tulikuwa tunaishi vile watoto wanaishi na wazazi wao. Mkumbuke muumba wako wakati ungali na nafasi. Umundi tuwa kabano ndu tuinevi na kuwa nakuidu kiesia. Na madhiko maa Jonathan mbidhuka, ti madhiko tuwasia ye. Mbidhuka ye. Last week iwe na batisiwe. Miwe uli kamele soru tuwa soma ye tuwa saimu ni makonde kaneta wata. Kiata. Asiko wa kiana. Na wa keli ye kata. Na wa kata tuye kata. Na mbidhuka wa kiana ye kata. Hakuwa, hawa na hakuwa. Hiyo, kuna watu wengi wako hapa kwa hii mazishi wanaishi kama huyo makonde. Ukazaliwa leo, kesho, na kesho ingine, alafu kifika hapo, ukafa alafu story inaisha. Hiyo ni drama. Unasikia maisha ya ujana wake. Unasikia maisha ya kuoa kwake. Mimi nikuwa kijana mdogo na kumbuka memory moja niko naye ya huyu mzee. Nilikuwa namuona akija kusalimia mama yenu. Okay, na kibitikina na kwa manana mwagandu. Na eka kutadie onu.